Nasimama kama malenga na shabaha nitazilenga. Sitapata wewe mlengwa vile vile tutakapolenga. Na wewe sitatumia chenga nisema bila uoga. Ebu wanake zindukeni, uongozi jipatie. Piga makofi basi. Na ni Adamu na yule Hawa hapo mwanzo waliumbwa. Uongozi wakapewa na yule Mungu muumba. Karama umejaliwa. Simalizi kwa kuimba. Wanawake sikipia ni uongozi jipatieni. Sikuna mashangaa. Jipatie uongozi. Na leo kupata walimu. Ni mwana wakizungumza hapa, mada mwana kupita hapa. Ni mwalimu wa elimu. Na amekufundisha ni mtaalamu. Ana yote matara. Na kumsikiliza ni muhimu, yanakuhusu wewe kama mwanadamu. Wanawake, zindukeni. Uongozi jipatieni. Unajua safari imepamba moto. Sio moto wa viazi. Na sitakwambia kwa mkato, na hivyo ni kutoa upuzi. Ndio, ushindani umepamba moto. Tena ule ushindani wa uongozi. Ha, mwanamke hebu zinduka. Uongozi jipatie. Piga makofi kwa sababu ya mwanamke. Kwa wale wenye mioyo ya kutu. Yes, tena ile tena kutu ya sumu. Sio ya misani katu. Maana mwanadamu wala hajui kitu. Mwanamke, zinduka, uongozi jipatie. Uongozi ni kitu bora ya tupasa kutambua. Na lazima ni papara, lengo upate kujua. Unajua uongozi ni dira, taifa, kufuata. Yes. Mwanamke zinduka, uongozi jipatie. Wengi nasema ndio haki sawa spechini chini nasema ni imani. Lakini imani bila matendo si imani tena. Unajua imani ya matendo haiko kwa Bwana. Na utapita kando kama uwezo wa mwana Bwana. Mwanamke zinduka, uongozi jipatie. Kidogo makofi tena kidogo. Kwa sababu ya woga, kwa sababu woga, unajua, hofu ni hatari na ni heri ya kifafa. Kabisa, hofu ni hatari ya heri ya kifafa. Kwa maana hiyo sasa, baadhi, narudia tena, baadhi ya wanaume, wamekuwa sana ni makocha, na ni makari wa makucha. Maana kimwili wako haikipicha, na kila wamepaka mwicha, na mwafaa mwafaa pancha. Kila wamechacha, na kuja kama mwafaa. Kwa sasa, tumewachia wao, mwanamke, zinduka. Uongozi jipatie. Na nisitumie muda mrefu sana, na nisitumie muda mwingi sana. Hapa sasa nimefika. Ninasimama kituoni. Na mbili nitaondoka, narudi nikotoka. Karibu ndugu wa ndeshaji, mbili huu karibia. Asante sana.